Excellency, our Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the CSC Waziri, the Conference Secretary Bishop Maromba, our Bishop Miriti, our Kiranji, Mheshimiwa Wabunge, Senators, Members of Parliament, Bawa Kwapa, our women reps, we have the MCAs, Naona Serikali, Yote Kwapa, Nambatana na Mheshimiwa Deputy President, na wageni kutoka Kenya yote ambao naona hapa, karibuni sana. Sasa tuingie kwa kanisa kidogo. God is good. And all the time. Agua miro a Kristo. Pepe ni mwishia mwadani. Mesema hivyo kwa sababu, if you have to remember Methodist Church for anything, it's for that greeting. Tuipe ni mwishia mwadani. Na shetu kite atea. Ani seji, ne kugei ya njara. Sietu. Kanatu, kwa hiyo ingine yote ikibarikiwa, hata hii kanisa ifanyo nini? Ibarikiwe. I'm here at the invitation of the Honorable MP for South Imenti, Mheshimiwa Shandra Kiwiti. Amenipigia simu, amenitumia message, and I promised him I'll be here. And I'm here because he's also there for me. There's no way I've ever invited Shandra. And he is not there. Mero yote napila kerele, but tangu Shadrack Mwite ingie South Imenti. Mesikia kerele yote. Shadrack Mwite ni mtu wa maendeleo, ana kerele nyiki, is a very organized and focused leader. And I'm very, very proud of him. Tumpigieni makofi. Nikuambia ukituita, tutaitika. So we have come. I'm very, very happy. I don't think the Deputy President brought himself here. He has been brought here by Shadrack Mwite. And thank Mwite ingie tumeona wageni wengi. And this is what leadership is all about. Ukiwa peke yako, huwezi kufanya mambo mengi. So Mwite, we are very happy you bring us top leaders, including the Deputy President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, ninasikia unaitwa Verija. Very Verija. Ndiyo Verija yetu. My home is only 3 kilometers from here. So karibu sana kwa Verija. I don't want to talk a lot. The church is a pioneering church. I think maybe the way the colonials had invented, here you talk up and back upando was out there quite a busy. Talk up a quando upando back in your Benny Hills, you go up for Methodists. So Methodists go and answer. And it did. This school was very famous because of the Chief Naman. No, not Chief Naman. Chief Mwirishia Wamabora. He answered back in Uganda. And my father came to school here. It was the only place where he could go after standard 4. So my father came, we were calling it Form 2, which was standard 5. So my father came in 1943 in Form 2. And they were in school with the Mheshimiwa Kabereto Mjewe. So when I used to say Mjewe is my father, for sure he was, because he went to school with my father. Oh. Point to our the sun in those days. And you have seen the list of all the professors and people who have come from here. So, E-Village, you know the ordinary village you see in the rest of the country, up and high water of the summer, or the last sun to appear. I want to thank you people, Mikubuni. You carried me on your back for that years. When I was your leader, tulifanya ile uwezekana. Lakini nilivyotaja jina moja,
Raila Amolo Odinga, mkanipeleka nyumbani. Ndio. Sasa ya Mungu ni mengi, hata ni inji vyavile janimunilimuona wakifanya handshake na kucheka na yeye na kula pamoja huko Nyanza. Sasa yupo, hata mimi nitasemewa. Kwa hivyo tukue na nyinyi, sindio? We'll come back. The church is not finished. Ataraki na inajika, sindio? So, Mungu wetu pia atatuambia, hiyo imebaki ni kidogo, hiyo ni yetu, sindio? Tutakuja. So I'm the chief happiness officer of the Happiness Society of Kenya. You have seen me talking to universities. Recently, you saw me at Alliance High School. I'd like to talk to the principal, Gwen Gauss. Here and again, the Gauss there. The reason why you're in school is because you want to be happy, isn't it? And the question was the shortcuts to get to happiness. And as a community, at our Shimua ward, why do you think they are in Bukit? Why do you think they want to be elected? Is it because they want to develop this community so the community can be happy? See, Dio? At our Tongan, our nyingi. I can show them how to do that without too much stress. Mimi hii nafasi kidogo niko nayo, hii karakati namwita senior, he's the most senior member of parliament now. Siingia naye huku mbeleni, ande karibu sana kwao, aure nayo huku huku akibwenanogoni majinarari. Sisi tungetaka kutuma the villager, we want to send the villager waile nyumba kubwa. It's not easy to access state house these days. So please go and tell the boss that you love him very much. We are friends. He's my friend, he's your friend. He said, yo, mwambie tumefurahi sana na yeye. We love him. And mwambie nimesema asante kwa sababu tulipoenda chuka na wewe ulisema utalipa ndani yangu. Nimefurahi sana ulilipa ile deni, ulisema utalipa na mtu wetu turingireni kashangu wawino tunali ile labda. Sasa mimi ndio mkubwa wa mafuta Kenya yote. Lakini mwambie sababu ya friends, hata mtu akiwa na bibi, you know that they're happy every day. Kuna siku taongana kidogo. Kuna kitabu tulikuwa tukisoma tukiwa primary school, ndipo na mtu anaitwa Kuria nasema, nakupenda lakini so mwambie boss tunampenda lakini mpenda lakini Meru iko na shida. Bwana asifiwe. Tunampenda lakini tunaona Meru inapotea kwa mapu ya Kenya. Tunampenda lakini. Tunampenda, unaona tumekuwa na viongozi wengi kwa serikali. Mheshimiwa Rithuri, sidio? Wengine tunaona wamerudishwa tena. Akina Kuria, si mlifukuzwa kwa serikali ya Kuria? Na wengine tunaona wameingia kwa mlango wa nyuma. Sasa wao ni advisor wa president. Si hata Rithuri anaweza kuwa advisor? Sidio?
nyumbani, we have very many CEOs ambao wanaenda nyumbani wakati huu. I think I know about 8 of them. You know, viongozi wa mashirika ya serikali. Hata wao, hao wakienda nyumbani na tushirikishwa wengine, hii meru itapotea. Tulikuwa mnasoma Kenya kwa gazeti. Kuna wakati tulikuwa tumeenda upande wa Marsabit, nikiwa waziri, watu wananiuliza habari ya Kenya, tukiwa Marsabit. So, as Meru, ukifika pahali, hata sisi tutakuwa tunamuuliza wana village, tunamuuliza habari ya Kenya, na sisi tunatoka hapo Meru. We want to be part and parcel of this country. Jasho yetu iko katika nchi hii, kujenga nchi hii. We also want to play football of Kenya from the center. Bwana asifiwe. So nafikiri sitaki kuenda zaidi hapo. Tembea kwa village. Unasema unasikiliza ground. Hilo mambo nakwambia ni ile mimi nasikia kwa ground kwa sababu sikilizi niko kwa village. Asanteni sana, Mungu awabariki. I'm Bishop Maremba. Thank you so much for the speech of the sermon I've listened. We are together. Difficulties make us strong. Thank you so much. Asante sana, Governor Keraito. Tunapenda President William Samoei Ruto. Mimi sitasema lakini wa Meru tuko expectant. We expect a lot of appointments na watu wetu waangaliwe zaidi. So mimi nataka tu kuweka sentiments ya Keraito ate sisi wa Meru tunafanya kazi, tunapenda kazi na tunatii vile tunaambiwa. Kwa hivyo Keraito, you are our leader, our mentor, you made South meant what it is, and I want to assure you, I will try to make it better. I will take this opportunity to invite our former CS.